Unajua mke wangu? Ili swala mimi sitaki lijirudie. Nitakapochukua tu mafao. Hey. Ee, jengo ni lazima hapa tutoke. Jenga nyumba ya maana. Hakuna kitu kinachoniuzi na kinaniuma. Ikitokea shughuli tutoke. Sijui nini? Twende kwa kaka mkubwa. Na huyu sasa naye huyu. Hizo ila tena umwambie kabisa fungu lake utamwekea. Manake hicho chuo tena ndio isije kawa taabu. Kila kitu anataka yeye tu. Kweli mume wangu, maana ni aibu. Shughuli ya kwetu sisi tukaifanyie kwa kaka yako kweli. Karibu. Fadhali faza, tumewakuta wabii mkubwa. Salamu alaikum, ni faza. Faza, ni mkubwa. Sisi tunapeni salamu nyewe wakubwa zetu, wazazi wetu, tunakuwasalimia. Mbona kama mekinda hivi hamjatusikia? Baba. Undo ule mchumba wangu kwambia nikuja kujitambulisha. Mimi? Mzee hujasikia au? Yaani kama alivyokuambia yeye ndio hivyo hivyo ya. Anamlaumu shetani. Familia nayo imemkalia kon. Hawamtaki bandi. Imejawa kisirani. Sasa faza, mimi nafikiri mkubwa kama kukaa ndichi ili ndali mimi naye tuongee kiume. Tuelewane si kama wanaume. Au vipi faza? Mimi nafikiri unakuwa unataka unifahamu. Mimi natoa bandi tu dole gumba mnyama. Kojo achoi jasho la simba mate ya nyoka afya mtambuka maro. Mimi ni kijana sina jambo. Ila unavyoona nimekuja hapa faza. Mimi nampenda binti yako. Kwani kuna tuwezi kufanya uni sisi tukakutana huko wakati nyewe wakubwa mpo wazee mpo. Na nyinyi ndio mlotulia na ndoa zazi yetu. Kwa kusema mimi nije ndichi hapa na mwanangu chikola. Tuje hapa tuongee na wewe mzee utupeleza yako mimi nataka kuoa kabisa. Sitaki mchezo. Kwa hiyo nakuja kukupa nyuzi hizo faza ukae nazo na wewe unipangilie misondo yako mwisho wa siku mimi nitajua nafanya nini. Hiyo ndio la muhimu hiyo. Shawaelewa. Nyinyi ndio wakwe zangu eh? Amen ni chuma. Alafu faza, sikia faza. Hebu leta tetu. Najua mbali na sisi unavyoweza kwa unatuona kama watu walopagawa, lakini sisi ni watu tunaojuzi ujue. Vyeti yente yente maskani tunavyoona hii foto. Hapa tumetokea kijiweni kwetu. Si mafundi unajua mafeni chao vipi chuo mafundi feni chao. Kwa hiyo inatokea hata faza unakuja unapata msiba wanangu nadai watu wanadanja analia nafikiria michango si jeneza wapi. Mbao mbili tu nilivyokuona urefu wako mwanangu tunakuchongea babude. Afu fresh tu michango haitoki kwenye familia tunatoa sisi wanao sisi wenyewe sisi wenyewe tunapiga piga ni wenyewe masuala michango yale sisi wenyewe maisha faza kashaelewa ndio hivyo faza nakuja sasa hivi ndio maneno sasa hayo familia inaonekana washua naelewa hao ndio wasio naelewa hawa unaweza kukuta bibi mkubwa na ndam sosafu faza kaenda kuandaa yani kuleta nyama nini afu kile kizuri faza kaenda ukweni kawaida yake ni kuku. Sio maharage. Simaliza sasa mimi kile kwa nipeke hata tunajua. Wewe ndo naoa babu. Tokeni. Tokeni bwana. Faza. Nasema tokeni. Faza. Sasa vipi na mazuri na faza? Kwani hapo nafanya kazi nyingine za buchamani au? Hakuna. Tokeni kabla sijamwaga damu ya mtu. Faza, si hapa tumekuja kiamani, tumekuja kwenye mambo ya masherehe ya kuposa. Sasa mapanga ni sio wenyewe tuna mazuri lakini hatujatoka nayo ujue faza. Nimesema tokeni. Okay faza ila fresh. Ficho, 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 ficho. Hivi bandido ni wakunifanyia hivi kweli? Wewe ni wakuja nyumbani kujitambulisha ukiwa kwa jikali ile. Sipenda.
au kosa langu mimi ni kukwambia uje ujitambulishe nyumbani? Eh? Ulishuhudia vipi basi hata kuuliza kwa watu ni namna gani watu wanakuja kujitambulisha ukweni? Kwa hali hilo unadhani babangu atakukubali? Eh? Umenikosea sana bandidu. Atole. Nisamehe sana afu nimekosea. Nipe nafasi. Unaweza kumkosa unampenda kwa sababu ya maisha. Usimjue mchawi nani. Usteni. Nauja kufuta machungu lonayo. Kwa hiyo nadhani siku ya leo mimi nikilala na wewe unaweza kunisaulisha na kupoteza machungu yangu niliyokuwa nayo juu ya batuli yetu. Kwa nini nani yetu? Hmm? Unaniangalia. Una kitu chochote? Sema tu. Umesija kupenda na roho yangu iko kwa batuli basi. Kiwango. Shika. Shika. Mbona uko tofauti? Eh? Unajifikiria nini? Sasa nisikilize. Leo nataka unipikie chakula ambacho najua ni kila nitakipenda. Antafurahi. Sawa? Karibu chakula. Ah. Umepika mwenyewe hichi? Ndiyo nimepika mimi. Antembezee kwanza nisikilizie maumivu. Tidikwe. Sasa kijiko natoa kwenye pochi rafiki yangu kisije katoka na unyoya. Amna bana kisafi. Una Amna bana karibu. Oh, mtembeze tena. Sasa ngana ndio hapo ndo kuna ngoli. Mm. Kosi una kulote? Eh karibu shemu biscuit. Eh hapa chini, hapa chini. Wale. Au seni ndio hapo. Baba ndio. Au shabasi mwanangu. Kweli maasa na mishu nataka kuchukua da kidogo tu hivi. Utakuja kuwa uchawi nyinyo unajua kaniwekea nini babude mbona ujitulizwe mbona una demo wako alima afu mimi akutia miongo sisi. Na shemu ya shemu. Asante. Karibu shemu. Aha. Kausha basi mwanangu kashakula baba. Ila mimi. Sema bandidu mwanangu asio maisha. Kachukue bange kwa sopa. Kachukue bange. Haya ba. Baturi na ora ba ora na muua mimi. Chakula kitamu kama wewe. Wewe ma. Eh. Anaambia. Eh pole wewe. Ikapi? Oh vipi huo? Unasikia mama mtu? Eh. Yaani huo bwabwa huo. Eh. Ingetokea kauiba filibeti bai bado ningemkamata. Haya bana sawa. Mbona nikisa chakula? Ah wewe. Bana hiki chakula King Baby, mngoja nimpa kule kidogo. Ah na kweli sio kwambio zile. Inaitwa hiyo nipe nchangamshe damu basi bana wewe. Kidogo yangu. Ndio nafua. Shemu ya karibu. Asante sasa hiyo. Haya. Hata hivi kidogo. Mapenzi ya kweli hayafagi. Tena yapotei. Ila yakosa. Sasa nenda kanue vitafunio mimi utanikuta nyumbani. Wezai. Unawaza nini? Sina kuambia ukachukua vitafunio mimi utanikuta nyumbani. Eh? Wezai. Nini sasa unawaza nini? Shangazi mimi kuna kitu nimefikiria. Mhm.
Mimi sitakuelewa na Hussein. Wewe ndio akachukue kitabu vitafunio utanikuta nyumbani hayo tutaongelea lakini lazima Hussein akuue. Shangazi. Hivi shangazi. Kama Hussein tu unakataa simuwe Batuli kwa sababu tabia za mtoto wako unazifahamu. Inawezekanaje sasa Hussein anioe tena mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini asiwe Batuli? Sasa nimekwambia Zai, nenda kachukua vitafunio hayo tutaongelea nyumbani baadaye. Umenielewa? Ficho, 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 ficho. Eh, unasikia? Ukishuka hapo. Unasikia lakini? Ukishuka hapo muulize mtu yoyote kwa madebe ni wapi anapajua. Aya, uwai sasa maana ametoka. Sawa. Mwanangu, leo tukaliza kupelekana pelekana ndani ndugu yangu mimi sio kweli bwana. Sasa yuko na maana gani kunitoa mimi na demu kwamba tuingie ndani kwake? Niacho. Naona leo na hasira sana. Kwa nakuruhusu upige kwanza. Hapo hasira zako zikipungua ndio tuweze kuelewana maana huwezi kunipokea hivi. Mimi niliamua kufanya hivyo kwa sababu hata wewe mwenyewe ulinisaliti. Ulinisumbua. Lakini pia nilikuwa nafanya hivyo mahususi kabisa ili kumtikisha tatu kwa ajili ya kumtengenezea mtego ili aweze kunitabiria mtego wangu mimi na kutaka utego. Tatu mimi nimemtoa kwa Batuli. Mimi mwenyewe naelewa mimi Batuli ndio roho yangu yangu ni changu. Nimekufa nimeoza nimelamba mchanga. Nimemtuma aende pale. Anifanyie mchongo kwa Batuli. Mimi nataka nimtoroshe Batuli mazima. Yaani hata kijiji cha mbali tukakae. Tusionekane na mtu yote na mtu. Tuanze maisha yetu mapya ambayo hayana mbilinge mbilinge na misukosuko kama hiyo. Kwa hiyo uliamua kumtumia tatu ili ufanikishe jambo lako. Niza mwanangu. Mimi naomba tuingie ndani kwa tatu. Tumsubiri pale tatu atakuja. Ndio ndio pale ndani kwake tukamsubiri. Wewe nisikilize mimi. Twende ndani kwake. Tena yapote. Habari wapi ndani mwanangu si wote wavuvi. Chape babu. Au sio? Tena yakosi paparazi. Hao wanafiki wanangata na polisi. Kio. Hebu niandalie chakula ambacho umepika kwa ajili yangu. Una maana gani kwamba pesa kuitumia? Kwa nini? Nimeshindwa kugundua chakula unachokipenda. Hivyo chukua hela katafute chakula unachokipenda upike ule. Alafu wewe unakula nini? Mimi sijisikii kula. Mbona sikuelewi? Una changamoto gani? Sijisikii kula. Hem tuachane nayo. Naomba kuongea na wewe kama utakuwa na muda. Sawa. Na nimefurahi sana leo kuniambia pengine una habari njema inayohusiana ndoa yetu. Madebe. Unajua najitahidi sana. Lakini nashindwa. Nini? Kupika au? Mimi na wewe hatuwezi kuishi kama mke na mume. Mimi nampenda Hussein. Hebu nisikilize basi mke wangu. Eh? Kwa nini sasa hutaki kula? Basi twende hotelini tukale wote. Lakini nilikwambia nimeshiba. Sasa kwa nini hata mimi umekataa kunipikia? Nimeshindwa ni kwa sababu sijui chakula ukipendacho. Samani sana shamkam sana.